kila taarifa mbaya uliyoipata kwenye afya yako, afya ya ndugu zako, afya ya watoto wako, afya ya ndoa yako, afya yoyote, nenda kasemeshe kwamba usikiliza, wewe ni taarifa kama taarifa nyingine, wewe ni neno tu kama neno lingine, nami ninakujia kwa neno la Bwana wa majeshi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Daudi alimwendea Goliati akasema ya kwamba wewe umenijia kwa mawe, umenijia kwa upanga, umenijia kwa fimbo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nenda na jina la Bwana wa majeshi, nenda na hilo jina, jina la Yesu lenye uweza, lenye mamlaka, linayoangusha ngome. Tumepewa jina moja litupa sala kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Tumia jina la Yesu, komboa afya yako, kataraza magonjwa, magonjwa ya kizazi, magonjwa ya afya ya moyo kwa jina la Yesu. Kataraza magonjwa, pinga roho ya magonjwa, magonjwa ya sukari kwa jina la Yesu. Shughulikia gonjwa la sukari kwanza, ayaachilia moto. Ewe gonjwa la sukari unayekamata wanawake, unayekamata wanaume, kwa jina la Yesu pigwa sukari. Wako wapi watu wanaovunja roho za kisukari? Hayaondoka sukari. Wewe ni jina, wewe ni roho, una masikio, unasikia. Ewe sukari, toka, pigwa, kataro ya sukari. Hapa tunakemea gonjwa moja moja mpaka liondoke, mpaka liondoke. Maana kuna mwingine anaumwa, alafu ule ugonjwa umemsonga na shida kuomba. Leo tunaombeana. Kama sio wewe, kuna mwenzako anaumwa, leo ni kuombeana. Ayavunja roho ya sukari, ondoa kwenye mioyo, ondoa roho sukari ndani ya kanisa, ndani ya wapenda wenzetu kwa jina la Yesu. Ondoa. Ewe roho uliyeingia ndani ya wanawake, ndani ya wanaume, ukaweka sukari kwa jina la Yesu, uliweka sukari ndani ya watu na kuondoa, ninakuchomoa.